The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand, pick my plans, that's my man. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. We just arrived in our house. Now greet my auntie, greet the YouTube channel. Greet the YouTube channel. Hi. Welcome back to my YouTube channel. So we just arrived in my house. Let me take your tour. And that's the bedroom. So let's go. Bye. Hii mwaka nayo kutembea. Watu wamejaa. Kuna pool ingine? Sharum tezana. Twende. Sami, ishon tena. That's a bit once. So me on a change. Hapo ndo Dishon anasema si nilikuambia. Si nilikuambia.
Ukikia unabeba upiga nduru moja. Utasikia. Uscream tu utasikia sauti yako. Kwa kichwa, si ni nywele. Msuma raka bifomu nini yangu. Stara kishiki jito. Jito. Kupa ili zaari kwa kwa. Walea ni mbaya kwa kwa. Astende basi. Kishi. Wea ni mbaya kwa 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 kwa. Milikuwa na imagine maisha yangu kwa hiyo. Tangi. Kwa ile kiti? Ile kiti na. Ile kiti na kuna nice. Mimi ndio njoo mimi nimeweka. Mimi napenda kukelea miguu juu. Madam Blomba. On Sunday. Lakini wanaweka watu kwa sasa. Wange limit hata watu bwana. Unajua wanaingiza na hata si wote wanasimu. Kwa hiyo watakuja washuka. Ebu kasonga nini. Sasa nikiweka ngoma kwa mimi nitafanya nitarecord aje. Wait connect nini yangu. Kuna button, kuna nini? Iko on. Umekosa kuona place game imeandikwa on. Hello. Yes, mambo. Niambie. Ukifinya button ninasongesha mbele. Asiongeze volume kwa simu. Ama yako imefika maximum. Lena nijaribu. One eternity later. Kumbaridi. Hey. Welcome back. So we came into swimming. There was a lot of people in there. Today's volume. We had a lot of fun. Finished swimming and so bye. You had fun? Yeah. Okay. Mshiba mbado nitakwenda kukula tena. Mshashiba? Yes. Hi, say welcome back to our YouTube channel. Hey. Sit for Dan. More than you say.